Assalamu alaikum guys, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu, jina langu naitwa Warda. Na leo nitapenda kushia nanyi jinsi gani ninavyopika maharage ya soya ya nazi kwa njia ya haraka. Maharage haya unaweza ukalia na mikate ya ufuta, chapati, maandazi na kadhalika. Na unachotakiwa kufanya ni kuchukua tu maharage yako, utayachambua vizuri, hakikisha yako safi, hayana wadudu, hayana majani yote utatoa na baada hapo utaosha. Utaweka katika sufuria yako kwa ajili ya kuchemsha, utawasha jiko na utahakikisha utachemsha maharage yako mpaka yaive kabisa. Kama atakuwa amepungua maji utaongeza mpaka uhakikishe maharage yameiva haswa, yamekuwa malaini kama hivyo utakavyoona nkiliminya hili moja. Na ukiona yako hivi sasa, chukua kitunguu maji ukikatekate utaweka, na utachukua kitunguu saumu freshi au chapoda. Kama mimi nimetumia chapoda, utaweka kiasi. Na baada hapo utachukua chumvi pia kiasi utaweka, na utachanganya vizuri na kuacha vichemke mpaka kitunguu maji kilainike kiwe soft. Na baada hapo ukishaona kitunguu maji kimelainika vizuri, utachukua binzari ya manjano utaweka kiasi, utachanganya. Na baada hapo utachukua sasa tui lako lile la mwisho zito, tui bubu, utaweka. Na kuacha sasa viendelee kuchemka mpaka tui lako liive. Lichemke liive. Na lipungue levo ya ambayo ilokuwepo ipungue. Na kama utahitaji iwe nzito zaidi, utaacha viendelee kuchemka zaidi. Kama sufuria yako inagandisha, usipende kukoroga maharage, yanaweza yakaganda chini, lakini kama igandishi haina neno, wewe koroga tu. Basi na hayo maharage yetu yako tayari kwa ajili ya kupakuliwa na kuliwa. Kwa hiyo this is the quickest way guys ya kupika maharage ya nazi. Karibuni sana na enjoyeni upishi huu. Tutasikilizana tena katika upishi ujao inshallah. Muwe na siku njema. Kwa herini na asanteni kwa kuangalia video zangu. Bye.